Ni uchungu sana. Mimi nasumbukana nikitafuta, silali. Kweli mtoto wa mtu kama uko mahali unakuja unaniibia. Na tena jambo la kuhuzunisha sana, wameua soja mwenye huwa analinda hizo vitu. Kuosha vyombo, kuinama tu hivi ati nimeanza kuosha. Nasikia nduru, mtu anapiga. Tusaidie! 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 Ah, mimi nikachukua kama jokes, ni kama watoto wa Butula boys ndio wanafanya nini vile wamefunga, labda sasa wanapiga makelele ya kurauka asubuhi kwenda nyumbani. Sasa mimi kasikia tu bado hiyo nduru inaenea tu. Nikasema hapana, nisipuuze hiyo, wacha nisonge karibu niyo, nione. Kufika nikakuja paka hapa juu kwa mlima. Kufika hapo kwa mlima nasikia mtu ananiita, "Mama, kuja utusaidie. Kuja utusaidie." Nikatoka mbio nikafika hapa. Kufika hapa nikauliza, "Nini mbaya? Ati tumefungwa. Tumefungwa. Wengine tumeuawa. Wengine tumeuawa." Kweli kufika hapa nikaona watu watatu wamelala upande moja. Mmoja huko amelala kando huko. Sasa huyo mmoja ndiye alikuwa na at least anaongea. Lakini mwingine alikuwa amefungwa kwa uso, uwezi muona. Lakini tunasikia uchungu, uchungu, uchungu. Hii wasikari waende. Anybody, mtu yoyote ambaye ako na information ya ndani, saa hii tuende tu uandike statement. Yeah.